usijifanye mtu ajisikie ni wahovyo. Kuna mtu mkubwa anayemfanya mtu ajisikie mdogo, lakini kuna mtu mkubwa anayemfanya kila mtu ajisikie mkubwa. Alisema Gilbert Chesterton, usiwafanye watu ajisikie wadogo, wanafamilia ajisikie wadogo, mfanye mwenzi wa ndoa ajisikie mkubwa. Hata ukiwa mbele ya watu msifie, hata ukipata nafasi ya kuzungumza mko kwenye jumuiya ndogo ndogo, msifie mume wako, msifie mke wako, ili ajisikie vizuri. Msifie kama wanazungumzia labda mambo ya typewriter, sema mke wako anafahamu vizuri sana hicho kitu, ni mtaalamu. Wakigusia kitu fulani, waambie mume wako ni mtaalamu sana, na yeye asikie. Msifie mbele ya watu, msifie mbele ya watu. Ndiye alivyokuwa anafanya marehemu Sebastian Kinyondo. Kila mara kabla ya kuzungumza alikuwa anaongea habari za mke wake Kuburungo, anamsifia mbele ya wapiga kura. Sisi tulikuwa hatumjui mama Kuburungo. Nilipoenda Dar es Salaam nijitahidi nimtafute nimuone, tukaonana tukapiga picha ninayo, kwa sababu alikuwa anamsifia sana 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 sana. Niona nikasema nikipata bahati nimuone. Lakini hiyo ndivyo mnavyobidi mtende hivyo, msifie aonekane ni mkubwa, usimdhalilishe mbele ya watoto. Sasa mwanamume anaweza kaongea kawa naongea na watu wengine, ukasikia mwanamke anaongea na watoto, sikia baba yenu ana point, anaongea pointless tu. Msifie mbele ya watoto, msifie mbele ya watu wengine, ili na yeye ajisikie vizuri. Hayo ni mawasiliano. Jambo lingine ni kukamilishana. Wanandoa wenye furaha ni wale wanaokamilishana. Ndoa inajengwa juu ya kukamilishana kwa jinsi na hivyo taasisi ya ndoa inategemeza familia imara na jumuiya imara kwa kukamilishana. Kwa kukamilishana. Naomba mfanye hivi mikono yenu. Naomba tufanye hivi mikono. Si mnaona matundu matundu kati ya kidole na kidole? Sivyo? Chukua mkono mwingine, jaribu kuweka kwenye hayo sehemu zilizo wazi. Unaona? Unaona kuna kukamilishana, kuna kuziba matundu, kuna kuziba uwazi. Hivyo hivyo asante sana Father Hubert. Kwa hiyo kuna kuziba uwazi, kuna kuziba utundu, ndivyo wanandoa wanavyokamilishana. Unaweza ukakuta huyu ni msemaji, huyu ni mkimya, na ndivyo wanavyokamilishana. Huyu anapenda kupokea wageni, huyu anajivuta kidogo. Yaani unakuta mwingine labda ni dhaifu, mwingine ana nguvu. Ndivyo wanavyokamilishana, na hiyo inasaidia sana. Unaweza ukakuta first born amemuoa last born. mnaangalia na spacing, wewe uliyemuoa ama uliyeolewa ni wa mnana gani? Unaweza ukamlalamikia, lakini mambo mengine ni kwa sababu ya alivyo katika familia. Mtoto wa kwanza ana tabia zake na mtoto wa mwisho ana tabia zake. Kwa hiyo ukioa wewe ni wa kwanza, umeoa wa mwisho, mtakamilishana, kwa sababu wa mwisho ana tabia zake, wa mwisho amelelewa ni wa mwisho, wazazi walimpenda sana na yeye ana tabia zake, na mtoto wa kwanza ana tabia zake, amefungua lango, na hawa ni wadogo zake, anawaona kama wadogo zake, na akiwa ni mwanamke atawaona kama watoto wa kiume ni wadogo zake, anawaelekeza. Lakini wewe ikaendelea, ameolewa lakini mwanamume anamwona ni mdogo wake. Ni sababu za kifamilia, ni historia. Lazima muangalie historia, usilalamike sana. Lazima uangalie historia. Huenda yeye watoto wake alikuwa anaupatia amri. Sasa wewe anakuona inakuja tu, inapitia. Lazima na yenyewe uiangalie katika maisha. Spacing, it matters. Mtoto wa mwisho anavyoishi, it matters a lot. Kwa hiyo kuna kukamilishana. Kuna mwanaume alimuuliza mke wake, alikuwa ni mzuri sana. Sema, kwa nini Mungu alikufanya mzuri sana? Alafu ni kama uelewi. Mwanamke alisema, alinifanya mzuri sana ili nivutie, ndio maana umenioa.
Alafu alinifanya kama sielewi elewi hivi ili nikukubali, vinginevyo singe kukubali. Uko ndiko kukamilishana. Niko kukamilishana. Na mtume Paulo anatupatia maneno mazuri katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 7 mstari wa 4. Anasema kwa maana yule mme asiyeamini utakaswa katika mkewe anayeamini. Na yule mke asiyeamini utakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Unaona kukamilishana. Anasema kama mwanaume haamini lakini mwanamke ni mcha Mungu, mwanaume atamuambukiza kidogo ule utakatifu. Na isivyo, kama si hivyo, watoto watakuwa safi. Kwa hiyo ni kukamilishana. Mwanamke anayesali mcha Mungu amkamilishe mmewe ambaye asali na sio mcha Mungu, na mwanaume ambaye ni mcha Mungu na anasali amkamilishe. Lakini kuna wanawake na wanandoa ambao wana bahati sana, ambao nawaona humu, unakuta mwanamke ni mcha Mungu na mwanaume ni mcha. Naomba mjipigie makofi, naomba mjipigie makofi. Yani wamekamilika wote, ni wacha Mungu, wote ni wacha Mungu. Huyu si kwamba anamkamilisha huyu, anamkamilisha wote ni wacha Mungu. Lakini kukamilishana ni jambo muhimu sana, ni jambo kukamilishana. Mume mzuri lazima awe kiziwi na mke mzuri lazima awe kipofu. Jifanye kama hujaona, na mwanaume jifanye kama hujasikia. Anakuja kwa hapo kaja mwanamke sasa, baba John, sio kama una muda. Sio kama una muda, nimemuona live. Uwe kiziwi kidogo, nafanya utafiti. Uwe kiziwi kidogo, nafanya utafiti. Mwanaume anaweza kawa anasahau. Labda umri umeenda, anasahau. Labda anauliza mwanamke, hivi yule mtoto wa tano anaitwa nani? Ameanza kusahau. Ameanza kusahau. Kwa hiyo mnasaidiana. Mnasaidiana. Biblia ni shangaa juzi. Nilikuwa nasoma kwenye Biblia kwamba nywele ndefu kwa mwanaume sio nzuri sana. Waraka wa kwanza mtume Paulo kwa Korinto sura ya 11 mstari wa 14. Ndio nimeenda saruni nikapunguza kidogo. Lakini hii ni Biblia, sio maneno ya kamgisha. Ni mama nichombeze tu. Lakini nasema waraka wa kwanza mtume Paulo kwa Korinto sura ya 11 mstari wa 15. Mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari. Mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari. Hayo sio yangu, ni ya Biblia. Akiwa na nywele, huyu fupi, huyu ndefu. Huyu fupi, huyu ndefu. Anyway, ni katika Biblia. Sitaki kwenda huko, sio ndani yangu. Lakini wanaume na wanawake wameumba kukamilishana. Mwanaume anapokuwa dhaifu, mke wake anakuwa na nguvu. Mwanamke anapoteleza, yupo kumuinua. Maisha yanakuwa rahisi pale ambapo mioyo na akili viko tayari kufanya kazi pamoja kukabili changamoto za siku za siku. Kuna kukamilishana. Kuna mwanamume alikuwa mbaya sana wa sura, mbaya sana, na mwanamke mzuri sana. Siku moja mwanamke akasema, unatazama uzuri wangu unamshukuru Mungu, na mimi natazama ubaya wako na kuvumilia. Lakini hata ikiwa hivyo, ni kukamilishana, ni kusaidiana. Nyingine ni kusameheana. Kutembea bega kwa bega katika kusameheana. Ndoa yenye furaha ni muungano wa watu wawili wanaosameheana. Naomba muandike hizi nukuu, mtazisoma nyumbani. Mathayo sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 15. Na Mathayo sura ya 18 mstari wa 21 hadi wa 35.
Na walaka wa mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13. Wakolosai 3:13. Luka 17:3. Luka 23:34. Waefeso 4:32. Yakobo 2:13. Kutembea bega kwa bega katika kusameana. Bila shaka Adam na Eva walilaumiana. Eva alimwambia, labda ukinielezea haya yote. Na Adam akaniambia, ni wewe umenipatia tunda. Na Eva akamwambia, kwani nimekuweka mdomoni? Wote wakalaumiana. Cha msingi ni kusameana. Mtoto mmoja alimwambia, baba mmoja alimwambia mtoto wake, sema tunapogombana na mama yako ninakuwa na neno la mwisho. Mtoto akasema ni lipi? Akasema nasema nisamee, nisamee. Naomba turudie hilo neno nisamee. Turudie tena nisamee. Katika maisha watu wanaokaa pamoja lazima wagongane kidogo. Ndio maana wakati wa kufunga ndoa wanakata keki. Keki ina mambo matamu na keki ina mambo machungu. Na maisha ya ndoa yana mambo matamu na maisha ya ndoa yana mambo machungu. Maisha ya ndoa yana malaika wake, lakini na kuna shetani wake. Lazima kusameheana. Ndoa ni muungano wa watu wawili wanaosameheana. Ndio maana sare baba yetu nasema utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee na wale waliotukosea. Wanaoishi katika ndoa lazima msameane. Mwanamke na mwanaume baada ya kukaa pamoja walisema tuandike makosa yetu. Wewe andika ya kwangu na mimi niandike ya kwako. Mwanamke akaandika page moja, ukurasa mmoja. Mwanamume akaandika 4 pages, kurasa 4. Na mwanamke alikuwa anachungulia, sema mbona mambo mengi tu. Mbona longolongo ya nini? Hivi vitu vyote ni nimefanya nini? Mbona umalizi? Jamaa anaandika pages 4. Akasema samani. Na mimi naomba nije niongezee. Naomba nipatie ya kwako, nione mtindo unaotumia, nione approach uliyotumia na mimi nije niongezee. Mwanamke aliposoma maneno ya mwanaume alilia machozi. Mwanaume alikuwa kuandika kosa lolote. Alikuwa ameandika maneno mawili tu, anayarudia ayo ayo, anayarudia ayo ayo. Nakupenda sana. Namaliza hiyo page, anaangalia page ya pili. Nakupenda. Makofi kwa Mungu. Unajua ndio maana tunaposoma katika waraka wa kwanza mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 13 anazungumzia juu ya upendo. Upendo auhesabu makosa. Ukimpenda kuna vitu vingine utaviona, kuna vitu vingine utaviacha, ingawa viko kwenye kumbukumbu lakini utaviacha. Yale mazuri uyaandike kwenye mwamba ya dumu na mabaya uyaandike kwenye mchanga ya peperusho. Kusameana, hakuna malaika kusameana. Na ndio maana tunasema Mungu kama angehesabu madhambi yetu nani angesimama? Naomba tuimbe tena. Kama angehesabu maovu yetu nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama mbele? Nabii Isaya alisema mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Nabii Isaya, lakini ni mtu wa Mungu. Mungu akamtakasa kwa kaa, ana midomo michafu. Mungu angehesabu ile tusingempata Nabii Isaya. Alikuwa na midomo michafu. Baba wa imani Abrahamu alikuwa na woga. Alimwoa mwanamke mzuri mno. Akafikiri alipoenda nchi za mbali watamnyanganya. Akasema samahani, ni my sister, my biological sister.
dada yangu wa kibayolojia sio mke wangu. Huyo ni Abraham anaogopa kwa sababu mke wake alikuwa mzuri mno, lakini tunamuita baba wa imani. Yakobo na Yohane walimwambia Yesu, tushushe moto utoke mbinguni ukateketeze watu ambao wakuogopi. Lakini ni mtakatifu Yakobo, ni mtakatifu Yohane. Mungu akuhesabu haya, amemezea tu, amemezea. Petro mwenyewe, papa wa kwanza, amerara usingizi. Yesu yuko Getsemani amerara. Yesu yuko mlima ugeuka sura amerara. Wanaongeza mikate, macho ametoa tu yote. Lakini Mungu akutazama hayo. Mungu akutazama hayo. Naomba tusamee. Mungu wetu angehesabu maovu, nani angesimama? Sasa kila mwanamke angehesabu maovu ya mwanaume, nani angesimama? Na kila mwanaume angehesabu maovu ya mwanamke, nani angesimama? Watoto wangehesabu maovu ya wazazi, nani angesimama? Wazazi wangehesabu maovu ya watoto, ile division zero, zile sufuri aliyopata, nani angesimama? Yani nani angesimama? Nani angesimama? Kama tu kama tungehesabu maovu, nani angesimama? Mungu wetu ni Mungu wakati mwingine anafumba macho. Ndio maana yule mwana mpotevu aliporudi, kuna mchoraji amemchora amerudi. Baba amemkumbatia, jicho moja amelifumba na jicho jingine amelifungua. Amefumba jicho kuonyesha masikitiko, umerudi namna hii na masurupwete na nguo zimechanika. Mtoto aliyekuwa wahadhi, jicho moja amelifunga, lakini jicho lingine amelifungua na furahi kwamba umerudi. Na akaimba wimbo wenye kitikio, alikuwa amekufa amefufuka, alikuwa amepotea amepatikana. Alipoanza kusema baba nimekukosea, wacha wewe, akambusu. Baba unifanye moja, wacha. Akambusu. Biblia inasema alimbusu sana, akuhesabu yale maovu, akuhesabu yale kaka yake aliyokuwa anaongea, yeye akambusu sana. Tukiwa na roho hiyo ya kuhesabu mazuri, ya kuhesabu mema, figisu katika familia zitapungua. Bwana angehesabu maovu, nani angesimama? La mwisho. La mwisho wanafamilia kutembea bega kwa bega ni kugawana. Ni kugawana. Tulivyosikia katika mitume walishiriki katika kumega mkate wakagawana. Hayo maisha ya kugawana yaendelee. Tunajifunza hata katika Ekaristi kugawana. Ostia takatifu zikibaki chache, padri anamega, tunagawana. Maisha ya kugawana. Tuna methali ya Waya inasema, obushati bulamula oteka meza. Obushati bulamula, yani bure aileti chochote, weka mezani. Naomba tuseme kwa sauti, weka mezani. Weka mezani. Weka mezani. Kuna familia ambazo zimebarikiwa. Mwanaume akiwa anafanya kazi na mwanamke anafanya kazi, mwanaume ana mshahara, mwanamke ana mshahara, wanatembea bega kwa bega, wanaweka mezani. Yaani mshahara wanaweka mezani, wanapanga matumizi, wanaweka mezani. Wanatembea bega kwa bega. Lakini familia nyingine unaweza ukakuta, mtanisame nyie mko vizuri, unaweza ukakuta wakina mama wengine ile hela haionekani mezani. Na hii inaanzia mbali, inaanzia hata vyuo vikuu. Unaweza ukakuta chuo kikuu wanapopata pesa ya kujikimu inaitwa bumu. Bumu limeingia. Ni pesa ya kujikimu, bumu limeingia. So unakuta msichana labda anachumbiwa labda na yeye amepata bumu, na mchumba wake wa kiume amepata bumu. Wote wana bumu.
Yani katika bumu ndo wanatoa hela ya kula. Lakini unakuta msichana anahakikisha ile ya mvulana imeliwa yote. Hakuna kuweka meza. Yani anahakikisha ile bumu ya mwanamume ya mvulana imeliwa yote. Na wote wamepata bumu ile ile, mkopo ni ule ule, na watalipa vile vile. Lakini huyu anahakikisha ya mwanaume imeliwa. Akukatabia kakakianzia vyuo vikuu, kanaweza kakaingia hata kwenye ndoa. Si tulizoea bumu, kula bumu. Kula bumu ya mvulana, kula bumu ya mwanaume. Sasa inaweza ikawa shida. Unajua hii mada hiyo ni pana sana. Nitaifafanua, mtanisame wa kina mama, mtanisame. Ni mada pana sana. Kwa hiyo unaweza ukakuta ile ya mwanaume ndio inanua matumizi, ndio inafanya kila kitu, lakini ya huyu haionekani, haipangiwi kazi. Yeye anajipangia mwenyewe aweki mezani. Naomba tuseme weka mezani. Weka mezani. Ili kupunguza figisu figisu, weka mezani na yeye muipangie. Sasa nawaletea. Uenda katika utafiti ni ufanya. Uenda mwanamke anafika mahala. Mwanzoni labda alikuwa anaweka mezani. Lakini nafika mahala mambo yanamchanganya. Mambo yanamchanganya. Kwa hiyo mambo yakimchanganya, labda akaanza kuona washindani. Anaona hizi zinavyogawagawa. Labda kuna mwingine, kuna walaki, sivyo? Kwa hiyo na yeye anaanza kujivuta. Kila kitu kina sababu. Inaweza ikatokea hiyo. Naweza ikatokea hiyo, lazima kutafuta sababu ni ipi ili kurekebisha mambo. Amefika mahali anasema, hapa nikiwa mjinga inakula kwangu. Tunavyohenda inakula kwangu. Na yeye anaanza kujikata. Na hiyo inaweza ikatokea. Lakini nawaomba sana, weka mezani. Kuna wakati nilikuwa nawaambia wanandoa, nasema ikiwezekana muwe na joint bank account. Kuna mmoja alinicheka, sema father kama mgisha huyo. Eti joint. Kuna hili gari nalitumia la Noah. Baba aliyeniuzia alinipatia akaunti nimwekee pesa. Akaunti inasoma jina lake na la mke wake. Nikamuuliza vipi? Akasema yeye ni mfanyakazi ana akaunti yake na mimi ni mfanyakazi na akaunti yangu, lakini kuna akaunti ya familia. Huko ndiko kutembea bega kwa bega. Huko ndiko kutembea bega kwa bega. Kuna masuala ambayo mnayafanya kifamilia, hayo mnaweza mkawa na common account ili mambo yaende kifamilia. Ndiko kutembea bega kwa bega. Lakini kuna mambo ambayo unahitaji space, uwe na space yako. Hayo yapo ili yeye akupe space. Unataka kumsurprise, sio lazima ajue kila kitu. Kuna mambo ambayo lazima umsurprise, asijue kila kitu. Na wewe kama wewe unahitaji space, lakini kuna mambo ambayo lazima mfanye pamoja. Huko ndiko kutembea bega kwa bega. Sasa inakuja hata wakati wa kusali, mwingine anasema niombee. Lakini yeye haji kanisani. Wewe umsaidia, naye haamini, amuamini, amsaidie yule ambaye aamini. Ni kutembea bega kwa bega. Naomba turudie kutembea bega kwa bega. Kutembea bega kwa bega. Jingine ni kujuana. Tunamaliza. Kujuana. Katika Biblia neno kujua linavyotumika lina maana nyingi. Adam akamjua Eva, wakazaa mtoto. Kuna mtu ametunga kitabu akasema ndoa yangu ni ingejua. Ndoa yangu ni ningejua.
Wayo wana methali inasema ubutamanya butabazara agwayo kujua. Kuna mzungu moja alikuwa anasema, anasema sehemu fulani za Afrika mwanaume amjui mwanamke, yani anakuja kumjua ile siku ya kufunga ndoa, yani atafutiwa, anatafutiwa, awajuani. Akasema sio Afrika tu, kwani Ulaya wanakuwa wanajuana kabisa. Kujuana, unajua kila mtu ni fumbo, mwanaume ni fumbo na mwanamke ni fumbo. Sio mwanamke tu ni fumbo na mwanaume ni fumbo. Waga watu wengine wanasingizia wanawake. Kwa mmoja alikuwa anasema, akasema nimeona kitabu kitabu kimeandikwa How to Understand a Woman volume 1 kiko hapa. Kina na volume 2. Kila How to Understand a Man kako kidogo. Sasa hiyo sio watu wanatiaga wanatiaga chumvi. Nilikuwa nasoma hata kuna hadithi moja wakati naandaa mahubiri hapa, nikasema nisiseme hii, ngoja niiseme. kuna baba mmoja akuelewana na mke wake, akasema sasa Mungu, ninaomba unisaidie nitengeneze daraja, takapokuwa tuelewani naenda kwenye kisiwa. Kisiwa kilikuwa mbali kama kilomita 15. Sema unisaidie nipate daraja. Mungu akasema, alikuwa na maombi, akasema nina maombi mawili, we Mungu utachagua, ama tengeneze daraja ama unisaidie kumwelewa mke wangu. Mungu akasema hilo la kumwelewa, ngoja turudi kwenye daraja. Ngoja turudi kwenye daraja. Lakini licha ya hiyo, mke ni fumbo na mwanaume ni fumbo. Jaribu kumwelewa, jaribu kumstudy, jaribu kujua mudu zake, ndipo mtatembea bega kwa bega. Kuna mwanamke mmoja ambaye alipokuwa anapewa matumizi, anaweka kidogo na save kwenye benki. Anasema wenda tukapata siku fulani yenye matatizo, kila siro siku zote zinakuwa ni nzuri. Ikatokea mume wake wakamfukuza kazi. Mume akaja ana yuko too down, yuko stressed, yuko frustrated. Mwanamke akasema, baba Alex, tulia, tulia, ngoja nikwambie. Wewe unaweza ukaandika kitabu, unaweza ukaandika kitabu. Naomba utulie, andika kitabu. Sasa umepata muda, sema tutakula nini, chakula kitatoka wapi? Sasa ngoja nikwambie, ulipokuwa unanipatia hela za matumizi, nilikuwa naweka kidogo ka faida kabaki na kaweka, nina hela ya kutosha miaka mitatu, kula na kunywa miaka mitatu, nilikuwa naweka pembeni za kusaidia. Huyu alikuwa anajiongeza, alikuwa anajiongeza. Katika maisha mjiongeze, sio kila siku itakuwa Christmas, sio kila siku itakuwa Pasaka. Lazima kuweka akiba na kuwa pamoja katika kuweka akiba. Mwenzako mshirikishe mali zako, anaweza kafa ghafla samani, atuombi hilo. Anaweza akaparalyze, anaweza akapata stroke, hawezi kuzungumza, hawezi kusema, vitu vingine avijui. Msaidie vitu vingine, mshirikishane ndo bega kwa bega. Yani ajue mali za familia, ajue kila kitu unaowadai, uliowakopa, ndio kutembea bega kwa bega. Lakini macho mambo yakiwa yamefichwa, sisi Wahaya tuna methali, ebyesherekwa bilibwembebwa. Yani vitu vilivyofichwa vinaliwa na panya. Jaribu kumshirikisha mwenzako, ndio kutembea bega kwa bega. Hata kama ni biashara, ili aijue, ipo siku una nguvu, anaweza kaendesha biashara ya familia. Ndio kutembea bega kwa bega. Mambo ya kusali, tembea bega kwa bega. Wanakuja kwenye jumuiya kusali, mwanaume anajificha. Ni kutembea bega kwa bega. Katika masuala ya kusali, ni kutembea bega kwa bega. Masuala ya kulea watoto, ni kutembea bega kwa bega. Hii ya kusema kwamba ngoja baba yenu haje, yani kama kwamba ni chui, ngoja haje. Mtakiona cha mtemakuni. Kana kwamba yeye ni polisi, yupo tu kuku. Sasa katoto kanakuwa kanajua baba huyu sio mzuri sana. Ni bega kwa bega. Alafu watoto washirikishe, waambie ukweli.
Kama baba ametoa school fees, waambie ukweli. Na school fees kabla mjaipeleka benki, msipeleke state, msilete statement tu kuonesha watoto. Onyesha hilo burunguti kwa watoto walione kwamba umelitoa, alafu liende benki kwenye account ya shule. Hivi wajue na baba ametoa mchango fulani. Unakuta familia nyingine mama anaweza akauliza, baba amekupatia shilingi ngapi za matumizi? 20,000. Sio huyu mwanaume. 20,000. Sasa pesa anaziweka wapi zote? Zitakusaidia nini 20,000? Ngoja nikuongezee. Anafungua kwenye kanga. Pokea hizi 2,000 zitakusaidia. Mtoto anakuwa anajua baba ni mbaya. Baba anipendi. Baba anitaki mema. Baba anashare na watu wengine. Katoto kanakuwa kanajua hivyo. Maana baadaye, baada ya maisha miaka ikishaenda, mpesa wanapitishia kwa mama. Napitishia kwa mama. Hii era ya matumizi tutapitishia kwako. Samani, nyie mnafanya vizuri. Nyie wakina mama hapa, naomba mjipigie makofi. Nyie kwanza hamna shida. Hamna shida za namna hiyo. Hamna shida za namna hiyo. Lakini ninaomba kuishi bega kwa bega, msiwaweke wanaume katika kitimoto. Yaani mtoto anakuwa anamchukia baba. Lakini baba na yeye alikuwa anateseka, anasaidia. Naomba washirikishe mchango wa baba. Waambie watoto, hii baba amechangia hii, hii amechangia hii. Msioneshe receipt tu. Onesha hata na kiburunguti. Yaani katoto kachiona ka receipt tu akajui mahangaiko makubwa yaliyoko nyuma ya pazia. Kwamba nyote mnashiriki katika kuzaa, nyote mnashiriki katika kulea nyote. Kama mmeshiriki katika kulea, mshiriki katika matunda. Sana sana zinaongelewa wajibu za haki za mtoto, lakini kuna haki za mzazi. Ingawa kuna haki za mtoto, na haki za wazazi zipigiwe debe. Wazazi wana haki ya kutunzwa, wazazi wana haki ya kuheshimiwa, wazazi wana haki ya kupendwa. Walilea, walizaa, ni haki za mtoto, lakini kuna haki za wazazi. Maisha ni bega kwa bega. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tumepitisha muda kidogo, kama dakika 7 hivi. Ninawashukuruni sana kwa kuja. Tunawaomba karibuni sana siku ya Alhamisi ijayo. Lakini kabla hatujaondoka, tunaomba muandike sala zenu, muandike sala ili tuweze kuomba. Ni saa ya kuchota baraka, na katika kuchota baraka lazima tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie, tumuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie. Atafutaye achoki, akichoka keshapata. Na sisi tunatafuta. Waya wanasema atakaumize tawa ikaranga. Naomba muandike sala zenu ili tuweze kuomba kwenye karatasi, na mtaziweka kwenye kifaa hiki tuweze kusali na kuomba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ee Mwenyezi Mungu, unasimama juu ya masifu. Wewe ndiye muumba, wewe ndiye mweza yote. Tunakusifu, tunakutukuza, tunakuabudu. Tunajua kwamba unasimama juu ya masifu. Kila kilicho chema kinatoka kwako. Tunakushukuru kwa mema yote unayotujalia, na hasa unayowajalia waliohudhuria kipindi cha saa ya kuchota baraka. Tunashukuru kwa uwepo wao, tunashukuru kwa yote unayowajalia katika maisha. Tunashukuru ambayo unawajalia kila siku ya Mungu. Tunashukuru kwa uhai, tunashukuru kwa zawadi ya watoto unaowajalia, tunashukuru kwa zawadi ya kazi unayowapatia riziki, tunashukuru kwa biashara unayoifanya, ofisi wanapofanya kazi, walioajiriwa, tunakushukuru sana. Tunasema asante Yesu, sifa kwa Yesu. Naomba turudie, asante Yesu, sifa kwa Yesu.
E Mwenyezi Mungu, kushukuru ni kuomba tena. Waja wako walipokuja hawakuja hapa, wamekuja na nia ya kusifu na kushukuru, lakini wamekuja kuomba. Bwana wetu Yesu Kristo alisema ombeni mtapewa. Wamekuja kuomba ili wapewe. Bwana wetu Yesu Kristo alisema tafuteni mtapata. Bado wanatafuta. Atafutaye atoke, atoke mtapata. Bwana wetu Yesu Kristo alitwambia abishaye hodi atafunguliwa. Kuna milango imefungwa katika maisha yao. Wengine wako hapa wanaomba Mwenyezi Mungu wasaidie wapate kazi. Wengine wana mtaji lakini wanatafuta mahali pa kuwekeza. Wengine wamemaliza vyuo hawajapata kazi. Wengine ni wanafunzi wanatumia kufanya mitihani. Wanaomba baraka yako ya kuelewa maswali. Wanaomba baraka yako ya kukumbuka. Wanaomba baraka yako ya kujibu vyema. Wengine wameolewa katika familia. Walichokitegemea hawajakipata. Hawajapata furaha, hawajapata amani, hawajapata upendo. Wanaomba upendo. Wengine wana wengi wao wa ndoa. Wanaomba mama mama ayaheni. Hawajishughulishi labda walishughulisha lakini hawajafanikiwa. Wana mipango haijatekelezwa. Wana ndoto haijakuwa ukweli wa mama. Wanaombea wenzi wao wa ndoa waweze kufanikiwa katika maisha. Wengine hapa wanaumwa ni wagonjwa. Wanaomba Mwenyezi Mungu kwa mikono ya madaktari uweze kuwasaidia. Kwa mikono yako uweze kuwasaidia. Wengine wamekuja hapa wana shida mbalimbali. Wanataka kupata majibu ya maswali yao. Tunaomba Mwenyezi Mungu wajalie wapate majibu ya maswali yao. Wengine wamekata tamaa katika maisha. Tunaomba fadhila ya kuombea fadhila ya wengine. Wengine katika maisha ni kama wamekataliwa. Kila wanachojaribu wanashindwa. Labda wakupeleke katika jamii. Wanaomba kupokelewa. Wanaomba ile roho ya kupokelewa iwatoke katika maisha. Tunakuja hapa kusali na kuomba watakatifu waweze kuwaombea afya njema ya mwili na roho. Maombi mengine yameandikwa katika karatasi hizi ambazo tunagusa mikono iliyobarikiwa. Tunaomba sala hizi zifike kwako kama moshi wa ubani. Tunaomba sala hizi zikae. Wewe Mwenyezi Mungu uliumba sikio, tunaomba usikilize sana. Mwenyezi Mungu uliumba macho, tunaomba usome sala za waja wako walizoleta hapa. Tunaomba watimizie ili utukufu wako uonekane. Saa ya kuleta baraka, watoto baraka kwenu. Saa ya kuleta neema, watoto neema kwenu. Saa ya kuleta fanaka, watoto fanaka kwenu. Tunaomba kwa watakatifu. Mtakatifu Rita Wakashi atuombee. Tunaomba kwa mtakatifu Zakaria ambaye anasikia mambo yaliyoshindikana atuombee. Tunaomba kwa mtakatifu Antoni wa Padua ambaye anasaidia kupatikana ambayo yamepotea yapatikane. Na wengine ndoto zimepotea, kazi zimepotea, watumwa wamepotea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya mtakatifu Antoni wa Padua uweze kusikilizwa. Bikira Maria alisema hawana divai, na sisi tunasema hawana divai. Divai ya upendo katika familia, hata divai ya pesa, divai ya amani. Tunaomba Mama Maria atuombee. Tunasali na kusema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa yetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Naomba tumpigie Mungu makofi makubwa. Asanteni sana, karibu siku ya Alhamisi ijayo.